pale kwa mbali pale. Mimi naweza nikipoa time hivi, naweza simamia changolofa nyingine kumbwa sana mimi. Ndio maana wewe hauwezi kuwa kiaendikwa. Jitua akila halisi nikakuwa nikawa kubwa, nikawa nafikiria mambo ya maana. Mbona na nini mtu akajenga kwa bahari wewe? Bahari unajenga mtu ajenga nyumba kwenye bahari. Bahari hapo ajenga hapo. Si nini yetoa nje hii? Na nini mjina anatengeza hii? Mjina mbona anatengeza na mwambie kitu? Mimi nataka kutengeza na mnaanza kuniachia nini kinu? Ametengeneza mtanga mleta umekuwa mwingi pale. Hata pale ni temporary tu, lakini baada anatengeneza barabara ya kuvuka kwenda Kinango. Ni Kinango mkotaje huko? Nongo kundu huko. Usitaje hivyo kwa nguvu. Unaona unaenda huko. Ushaelewa? Ukishaenda huko ndo barabara hiyo. Foundation, tengeneza foundation. Sasa wewe unapenda kutengeneza foundation. Kani ngili ngapi ndugu yangu? Ni ngili ngapi? Ukiwa na ngili zako hizi. Tano. Ukiwa na ngili ngapi? Tano. Unazimamisha kitu kwa foundation kwa nguvu sana wewe. Jitaki nikunanganye mimi. Mimi nakwambia kitu na experience. Nimekuwa na rafiki yangu anaitwa Jet Li. Na anja kijana amenipatia kwatacha nio. Yote mimi. Ya Mungu wewe. Acha nipatie kweli. Kisa si chakula cha chap. Akitaona peponi kabisa, maana wewe ni jirongo. Wewe ni jirongo kabisa. Wewe ni jirongo. 1500 ikajenga wapi foundation? Since day where ya? Ah, mbazi yeye hiyo. Ndikalo galiza ndaga nikuuliza kitu hivi. Uzitandi mlao huyu, uzitandi masundi huyu, wewe unamuonaje huyu jamaa? Huyu jamaa silipendi kabisa ile jamaa lile. Unajua ile jamaa, mimi nakwambia ile jamaa lile la romba sana ile jamaa. Ni kweli hapo. Sababu ile jamaa lenyewe mimi nilichukua demu wangu mimi. Nilichukua demu wangu kwa Mungu. Na mimi ile kitu hiyo ndio kitu ambacho nimegundua. Hiyo revenge. Hiyo kachuki kanafanya ona nzindikuwa mauti. Ubati kala kwa sababu niyo chuki. Nimejaza chuki sana. Umejaza chuki. Wewe kala yako ni mweupe wewe. Lakini ile chuki. Ni ile chuki. Chuki niko nayo, si ndio? Chuki ambayo uko nayo. Yes, na lazima ufanye kitu hapo. Mimi yule jamaa mimi hata mimi namnyanya namchukia mimi. Ah, yule jamaa mimi namchukia mimi yule. Yule mtu ananipangia ratiba mimi. Anakupangia ratiba nini? Nikifika pale tena ananiambia tu huyu jamani lazima akunja utumbui kusali msikitini saa 11. Wakati mimi napata kauzikinzi kwangu mimi nakuja kwa mucho vipi? Anakuwasilisha uende ukaswali. Si ndio? Ale jamani lijinga. Lajipendekeza kwa Mungu kwa nini? Nikoni. Ajua mikono naona dhambi nyingi. Sasa ukienda kusali kila siku dhambi zapungua, sasa atakuwa apata zile zitoa jeni dawabu, dawabu ama dawabu. Dalba ni dawabu hii. Sasa yule jamani jipendekeza kwa Mungu kwa sababu ya sotoa demu wangu. Anaona dhambi, amejipendekeza kwa Mungu. Lakini yule jamani ndio mpangie kachuli yule. Kandi ndenya activity hiyo. Sika outreach, sika inreach. Kagidividi kachuli. Sasa utampigia. Action movie. Mtu anafanya unampiga afu atuongee. Atuongee. Unampiga alafu nakimbia. Nakimbia. Kila wiki unampiga. Kila wiki unampiga. Mungu akitoa na kusali na shika mara. Unjua na kusalimia mtu ni ngumu yule jamaa. Yule jamaa hata mimi mwenyewe nikimkutana barabarani. Hani ana nikimwongelesha. Anasema wewe unasema kama nani wewe? Sikuona kwangu. Yaani kitu kidogo. Mimi nimekubali amechukua demo. Lakini hata kunona kwake basi sasa niongee na mtu kidogo. Eti hataki aona wivu. Mimi sikunyengea na mudhalimia mutalama aleko. Anaambia walego. Walego. Ojo leo leo kama kwambia. Ameniambia nini? Ah, ila kwa sababu mwangu ashua vitu kwa sala. Yaani siku hizi huwa mwenyewe anapenda kumlaza kitumbo tumbo. Ah! Ukija mshukizia mtoto nakwambia angeuka, ashajilaza na ubavu. Ah, sam vitu kwa huyo hajadengeria huyu. Sasa jukicho ni mwa vile mimi nacheka na sio tutachekana. Ngale ya zone anatumia nini? Shindani huu. Anita. Anita. Hmm? Alikuwa sema jipi wangu? Kusikia sasa mtoto sio ana nini? Wana Anita wao mna nini? Sasa mimi na Anita tuna nini vipi? Usijifanye mnazo, usijipurukushe hapa.
Wewe na Anita huwa mna nini? Maana mazoea yenu mimi siyaelewi kabisa. Sasa mimi nafanya mazoea na Anita kweli? Yaani wewe na Anita mwakutekishana kwenye simu? Ah, ni kitu tu ametuma. Nadhani ni vitu vile ambavyo watu wanatuma kwa Anita. Sirio. Paka kuchekeshe hivyo mpaka usinisikize mimi naongea nini? Siku hizi una mazoea na Anita sio eh? Sio mazoea kwa. Usijifanye mnazo. Si mazoea haya mpaka mwachati, mwachekeshana. Wewe mbona hutaki mimi fanye mazoea na Karisa? Sasa mke wangu mimi Nini? Anita si ni jirani yetu. Jirani wa ukwaju. Jirani huyo yule Anita ni rafiki yangu, mimi sio rafiki yako wewe. Eh, mimi kwa nini nimesema kwa Anita ni rafiki yangu? Nimesema ni jirani yangu. Kwa nini mwachati? Nyinyi mwatakana. Mwatakana. Sasa mke wangu, mbona haya maneno yafikisha mbali? Yafikisha mbali wapi? Tena bado mbali sijafika. Ndio nakwambia bwana wewe. Kama mayaanzisha ya wachi. Wasikia? La sivyo tono na wabaya. Na wanijua mimi eh. Mke wangu. Wewe maswala yawe na Karisa. Karisa ni mwanamume alafu ni mtu ana urafiki. Mimi sina urafiki na Anita. Una urafiki? Anita ni mjane. Anita atakastiriwa. Baba wewe. Na nawajua nyinyi maustadi nyinyi. Ngoja mke wangu. Naoga mimi nimeshakwambia kama wayaanzisha ya watu ustadi wewe tutaonana vibaya wewe sijui Masudi sijui nani tutaonana vibaya na wanijua sasa tuonane vibaya mimi nimekuoa wewe na kupenda wewe ndo mke wangu haya mambo ya Anita mbona wafanya wataka kuyasukumiza hivi na sukumiza nini mambo ngoja nikwambie kusoma sijui paka picha sioni mwachekeshana hivi kila mkionana ukija hapa nyumbani neno kidogo Anita neno kidogo Anita huyo yupi mimi nimeshakwambia sitaki story za Anita na kama mna urafiki muache sitaki nikuone ukichekeshana na Anita wala mkiongeleshana mimi nishasema tena ninakwambia mimi usiniangalie hivyo na nimeshakwambia Nimekuwa na tu nikasiani, nikafula. Onjo kona na muda ambao unamfanya ni, unamkumbali ndani ya roho. Ni furaha ni natoka tu like la yesi. Hasa mbona unakumbali ndani ya roho? Ai, mimi. Hapa nguvu zito. Kama kuna mtu anamkumbali. Wakumbali watu wangapi Mabongo City? Mimi nakumbali mtu mmoja mimi. Ah, waelekea wapi na hicho kwa swali? Ah, hizi nimepigwa simu na Gambo zapo. Akinambia niende pale kandukani pale nikachukue nini akatonda hapo sasa basi yeye kambozali yao kama nipigia simu hapo mimi ninavyojua huwa tuchukua kreti ya soda gari huwa anaja mpaka hapa mlangoni tuchukua kreti ya soda ni kweli hiyo lakini sasa ako na ka emergency wangeni wa emergency agu utalangia na tonda zinafanya zimefanya nini zimeita sasa mimi naambia never to wait get ni leo jioni ndongani na kuja nilipiga simu jana sasa leo ninachukua emergency ni tonda za emergency basi niongeze na yangu ile ya 4 jamu gani sasa ulimbuke ni atonda mtu atukana anakwambia acha uloya nini atonda unaona maraki jioni zitonda inagunja utagunja utanawa mkono na zona unasikia acha kanisa lazima nikwambie kitu kimoja unajua wewe uko na mabadiliko makubwa sana mabadiliko makubwa vipi eh yani ulikuwa kule takaona kule kwa nambo Eni kwa nabwa tunishaka Hii kule ulikuwa kuku namba moja hivi umekonda hivi Lakini hebu angalia kamwini kamenona Kalangi kana Sae ni mkonda mani mnona Hai sae umenona umeongezeka Aja mungu Hebu angalia kachama Hai kwa chena Hai Na kalangi kana mimilika hivi Na unjapaka mafuta Hebu nera za Kanisi Mwangani Hai kanita wala kukumbali sana Kukumbali na Mina kukumbali sana kanita Kukumbali Hebu enuka acha uwe una nini ustadi sasa ndo nisujudie mimi kwani mimi Mungu
haki ya Mungu tunaeroga. Magongo sita wameamua niue kabisa, ni malisi. Ngoja wewe umerogwa. Mimi nimerogwa, haki ya Mungu wewe siamini. Sasa umejuaje kama umerogwa? Nimetumwa majini. Yaani nimeyaona live and direct. Yaani kama vile 4G yamekuja na full force. Ngoja majini una hakika umeona majini? I have seen them with my own nose. Karisa acha kunitania. Kwa sababu majini hayaonekani. Yeye anafanya bwana. Wewe umeona api? Nilikuwa na chimba chimba pale kwangu nikifeka feka manyasi kwa sababu jua kwangu kuna sa kwa msitu pale nyumbani. Unaelewa? Eh. Nikapiga jembe la kwanza, nikasikia kitu kama tiko kingine. Nikasema hii nini? Kapiga la ya pili, kutoka jijani ile. Wah, likafunga kama vile nini? Kama vile kwa la ama lafanya jela mea. Ishwa. Unaelewa? Kutoka vitu vya waka litoa. Ndekwa mangale. Sasa wewe umeona vituko vyako wasema ni majini. Nani kwambia kwa majini yanawanga? Ustadi. Vina mnumulika vichwa. Wewe wajua kama majini yameumbwa na moto? Najua mimi ndio majini. Majini yameumbwa na moto. Umeelewa? Na moto wake ni ule kama mvuke. Yaani ni moto ambao hauonekani. Ulikuwa ya kiumbwa. Si tumesoma vitabu vya kidini, vitabu vya historia. Sasa sikiliza sasa hayo sasa yana yani siku wakawaka yani kwa kama moto yanakumulika kama vile nini zile zinawaka shine hivi alafu zinaniita ndugu mangale ya kuko kwa nini ya super majani Karisa wewe si ajabu umeona vituko vyako ama pengine labda ni majini ya sampuli yake mimi siwezi jua. Umeelewa? Na kama wewe una majini basi una watu wako kichwani na watu wangu twende ukanionyeshe hao majini ndio nikahakikishe kama ni tuangalie vile tutakavyofanya. Sasa wenyewe twende basi tembea sasa ustaji ya majini kwa sababu mimi anaweza kunidhuru unajua mimi sipendi kwa kufusi sijama. Kwenda ukunja huu. Yaani wewe mwanamke una haya? Huko kwenu hukufunzwa wewe? Hukufunzwa kwenu wewe? Sikufunzwa nini? Hebu nielezee kuelewa. Usianze kuniambia sikufunzwa, sipi nimefundishwa sijui. Una shida gani? Yaani Anita, wewe wa kumtaka mume wangu. Wanaume hapa magongo sisi wankwisha. Mimi yule kule juu ya mti. Mimi namtaka mume wangu. Wamtaka mume wa nani wewe kasi mume wangu? Ati ustadi wewe siku zote ukidepo wewe muulize ustadi. Yaani hawa ndio watu waliojaa hapa magongo sisi, mimi nimtaka mume wako ustadi. Hata una haya kama ti wanaume wote wangepa magongo sisi, mbona huna kujishikilia naye? Toka mume wako sijui afa sijui apotee. Basi ndio ukawa hangaika unajua shike mshigani. Uheshimiane na nani? Usiheshimiane na nani wewe? Jiheshimu wewe mtoto wa kike wewe. Mwana Isaya wewe usokuwa na haya. Wamchekea nani? Yaani nilipokustiri wewe mwanamke ungejua. Wamstiri nani? Nakustiri ule wakati ulipokuwa hauko hapa, ukwenda kujifungua. Nani alikuwa akimpikia mume wako? Cheko. Hata una haya ati nani kwa kimpikia mume? Tena una haya wajisema. Habari zenu nazo hapa bibi wewe. Ulikuwa kwa wajibebisha atakaolewa. Kwani nini? Sasa sikiza na usikize kwa makini mwanamke. Kama ingekuwa anamtaka mume wako ungekuwa shamtoa kwani shilingi ngapi? Ati kwani shilingi ngapi? Bosi aje kule akushinda. Mtua yule ungejishindia hana lolote. Nakwambia wewe nishinda. Haja nishinda kwa lolote. Mbona mpaka leo hajakuoa? Mbona hajakuoa? Wenda huko mzinzi wewe. Hilo. Sasa
Wajua sija kuelewa kanisa. Wewe wasema yanakusumbua tayari ama yanafanyaje? Ah, mimi haki ya Mungu mimi mwenyewe roho yangu imenishika kidogo ing'oke. Haki ya Mungu kwa sababu nimeliona nimeviona hivyo vitu nikashutuka macho yangu. Lakini wewe si wa nini kuna yale mambo yenu mwafanya, mwafanya maombi, si mwafanya nini? Mbona sasa una wasiwasi? Ah, naogopa. Ogopa nini? Kupale. Ah, twende. Pale hivi yako pale, una pale hivi. Wapi? Hapo nilikuwa najaribu kukarakata hizo nyasi nikilimalima ni yatoe hizo manyasi. Lakini ghafla binvun nilichokiona macho yangu haki ya Mungu kidogo roho yangu. Sasa lakini kule si mbali sana na hapa kwako ndani. Boma langu lote hili paka huko ana maika matairi mimi. Boma langu lote paka huko. Nimejenga hapa. Kwa nini una wasiwasi? Ngoja kwani ushaanza kusumbuliwa? Ah, bado lakini alivyokuwa anawaka waka. Yaani ilikuwa anawaka waka. Hebu twende. Target ilikuwa ni mimi. Twende. Ah wewe wanakupa. Wewe si umeniita mimi? Si ndio? Umeniita mimi nifanye nini? Nikusaidie. Twende. Ah twende. Sasa yatakuepuka vipi kama utafika? Twende basi. Hapo hapo sasa hapo sasa hapo. Hapa sasa hapo sasa hapo. Wapi? Hapo unaona hapo. Hii ya kia Mungu. Hapo kuna ile jani ile jani limetokea unaona hapo hapa. Vitu hivyo. Angalia vitu hivyo sasa hapo. Hebu ngoja hapa pamezi kwa nini? Sasa ndio nimekwambia kwamba mimi hivi vitu sivielewi. Mimi naona haya mtu ameona roho mbaya na mimi amekuja kuniwekea majini hapa. Ah, kama pamewekwa majani, pamekuwa naona kama kuna mawe. Ziriziri. Sasa wewe ndio mtaalamu ni wewe. Nenda uangalie baba, ndio maana nimekuita wewe. I called you here because you are the master of these things. Yeah. Watch out. Bismillah hakuna hapo. Hapo ni majini. Hapo. Kwa Mungu. Ayo mayo mayo mayo. Ustad. Ah, majini ulikuwa umeangalia vizuri? Mimi na majini nahusiana naye wapi? Sasa angalia majini mimi. Mimi kwata tuna majini kabisa. Majini mazuri hayo. Tarichi kutoka mbio hapa kia kimuingia huyu. Kwanza nipige dua yangu. Piga dua. Amin. Ushamaliza? Ah, kitambo. Dua yako ni ando. Sasa Karisa. Haya majini kusema ukweli. Haya ukisema wayagusa wewe. Mimi ya. Utabadawa, utakuwa kama taiga. Ah, siwezi mimi. Haya, hayo sitaki tabia hiyo mimi. Umeelewa lakini? Nimekubali, nikupa kama vile ni nini, zezeta. Ah, siwezi. Kumbe waelewa. Siwezi. Haya, kuna dua maalum ambayo mpaka uisome na pia uwe na taaluma ya kuisoma. Umeelewa? Ndio uweze kuyashika. Oh, sawa. Alafu kusomea taaluma ya kujua kucontrol haya majini. Ni muda wa miaka 14. Yaani usomea hiyo dua hapa ukae hapa miaka 14 wasoma tu dua. Ah, sio kusoma dua miaka 14. Usomea kukaa nao hawa. Miaka 14 hawa ni watolewe hapa. Wakikaa hapa. Sasa wewe ushasoma miaka 14 hiyo? Kwani mimi elimu yangu yote nimesoma muda gani? Basi wewe yatoe. Miaka zaidi ya miaka 14 hiyo. Wewe yatoe baye. Sayatoa. Lakini mimi ndo nitakaa nayo kwa sababu hii ni mali. Nipige biashara nipate angalau faida ya kama 100,000 Okay. Sasa mimi kwa vile majini umeyapata kwangu hayo, mungu nipa 100,000. Ah, mimi hata siambi mtu. Siambi kama umenua majini kwangu wewe, umeokota majini. Siambi mtu yote. 100,000 ni jambo la haki. Bali, lakini haidhuru, haina neno. 100,000 hainishindi mimi. Hata nitakupatia sasa hivi. Ni sawa kwa sawa. Utaenda hapo dukani, duka la kutoa pesa alafu nikupatie hizo pesa. Ah, ngoja kwanza tutoe mali. Tutoe hii mali kwanza. Basi watu wewe chapo karudi kuchukua. Ikija ikiwa imetwaliwa, hiyo 100,000 atakuwa anakupatia nini? Oh, ah sawa. Basi wewe toa. Wewe toa hayo na majini, alafu mimi na nini? Wasema utanipa 100,000? Sawa. Aikiao. Ah. Dunia hii. Haina jo some sana. Sasa hivi. Tupata tu zinyazi onekani zimeenda sasa hivi.
ndo, atiwa na kupigia hizi. Wanipigia kumena? Kuna kreti ile pale, ikuwa imegia. Sae chupa tatu zionekani sikuwa. Asa wanuliza mime kusu chupa za soda. Mime najua memtuma mutua. Asa memtuma mutua vipi na wakati uwa meri linakuja pa tunachukua kreti. Masa matata yalopinja mutua linambia kuwa kumutuma soda. Kwa sababu kuna wageni wako wanakuja. Mimi najaribu kumwelezea watu wamchukua nani soda kwa magari. Kwa gari eh? Akanambia abu sana sema kuna wageni wake wa haraka wanakuja. Hiyo wageni walikuwa wanakuja lakini sasa kuna gari lilikuwa nishaipigia simu itakuja baadaye. Umeona? Yeye ninamtuma saa ngapi soda na mtu? Ah basi mimi sijui maana yake hivyo walivolandia. Na kama wewe hukumtuma sasa sielewi kuelekea nini. Mimi nimeishi vipi lakini hapa nyumbani lakini? Ah bosi mimi simeanzishie. Maana yake mwenye tunatoka huko tunatembea. Yule nakambele jostadi lile. Nilijijinga sana. Alina ni mjinga yule. Alina akili kabisa. Sasa ndio anakuta bangi huko. Anachopa. Ai anakuta bangi. Hapo ni mofa ya yule. Yule ni mofa mbomale. Ni mbomale yule. Sasa nimeliona pale barabarani. Alikimbilia nikalilia. Nikaambia ustadi unataka kuniroga. Unataka kuniua. Akaingia kare akisema, "Wewe una majibu na vitu vyako kichwani wewe. Na mimi ni mwana majeli vitu vyako." Akanambia alamu ndio ukinipata kama ni laki moja wewe chukua ndoka ya uzi huko nje basi sina shida akaniambia basi Karisa mimi naona acha nikupe shilingi 1050 unanielewa nikamwambia sasa 1050 eh kambi haya sawa ina shida nachukua 1050 ameenda amebageni hapo eh ni bageni night sana hapo. Sasa kwa kinyango alikuwa. Angalia ukiniangalia hivi mimi unaniona mimi ni mjinga ndio. Au wewe ukinicheki ukiniangalia unaniangalia ni kama mtoto kanapata hapa hivi. Ah wewe ni ndio ni mtoto. Wewe ni kitu baba. Angalia ndio mimi nimekupatilia. Wapi? Tokeo unakutana naye pale. Ukapinga mangoti. Akakwambia hebu amuka jamani drama yako. Ukamwambia swali mkaondoka pamoja. Ukaja ukazoma mlangoni kwako ukamwela saa. Akanja paka pale vile. Akakwambia mimi kwanza kanisa hii ni mali. Hii ni mali. Nitakununga laki moja. Hiyo ni ulango ama ni ukweli? Akasikiliza. Ah ni ngimu ni uongo ama ni ukweli? Sasa unisikize basi. Ah ndio kunijaza akili yangu hapo. Nitakutandika hapo wewe. Wacha ujinga. Sasa vita kwa pesa ndogo ndogo. Hizi pesa ni ndogo bana. Sawa. Ni baadaye nilenge wapi? Nilikuwa na mtini yangu mimi. Nilikuwa nakueleza ya kwamba ananiambia 1050. Nikamwambia ni sawa lakini mwisho niko sijaweza kumalizia. Ah nimalizia katoli. Nikamwambia sasa 1050 haiwezi kuwa ilikuwa nikutaje pakiti kasi mtaje kwa noma. Nikasema hiyo ile wote kwa tajito kwa milionea hata mimi ni kwa laki onea anipe laki moja kanipa laki moja ndata mwenye uye kome ndiliti sinikuwa na malisi ya kueleza ayo unata kwa tapendo wewe unata kwa tapendo wewe unata kwa makenzo wewe yunu wewe kumantuka na mimi takupike chokinga chero ujinga kwa sikilisa hapa nakupa elefu ngapi elefu 45 mwenye kano kwa tambu gani 45 ya kati gani 45 ya kati gani because the 90 ah nakupa elefu nini elefu 49 hata nikwambie kitu ah hata nikwambie kitu galita ile elfu moja ni transaction ni sawa mimi hata transaction na kwa kwambia jala yangu mimi hakuwa alafu ukumbuke galita mimi nimetaki mimi nimetaki tumevunja chumba ya watu ngapi tatu na chumba moja ya sonda huwa inauzwa ngili 30 lakini mimi na mtu wangu mimi anaambia atanifanyia na ngili ngapi 20 unaona sasa ukinipatia hiyo ni ngapi ni ngili 60 hiyo kumbake na yako alumbai mimi nipeleke pesa watu mimi nataka kitu nimpeleke tu yeye mwenyewe ngili yake 60
nipate kiwa gani nipite pale nyumbani. Sitakuwa tu kiwa wako wali. Kilongo ni jamaa, ile jamaa ni kilongo kabisa. Bwana mimi naweza kuwa mtu mdu na mama mnyana akili. Ushona mdu roma na akili. Both roma wote were very mature and very bright. Where he is consistent and everything consistently. Alewa. Hakuna chupa ya soda 20,000. Wacha ujinga wako. Usidanganye hapo. Ile ni wale kilongo cha Mungu. Kwa bisho hapa wewe. Sawa sawa. Nakwambia hiyo pesa ya juu tunaweza kwenda kununua mbweni hapo. Umetaja mambo yangu. Unajua mimi nimefikiria hapo closet tuweke competition tournament ya kunywa mnazi. Sawa. Salimia mbona unite? Bora na sika zako. Sebu enda wapi? Uenda wapi? Una nini tena mke wangu? Hapa nakwambia wengi ndani. Hapa leo twatetesana hapa leo Magongo City itajua leo majumai wakorofishana na mumewe. Una nini lakini mke? Eh? Yaani umempa madaraka gani yule Anita? Bado na mambo ya Anita tupaka saa hii. Eh. Ah, mambo Anita fikiria yaisha. Nafanya nini? Yenye mmeamua siku zilikuwa kumkifuliana wakati iko siku. Hizo habari unazitoa wapi? Wakukupa mumbea yuko. Lakini wakupa chakula hayupo. Nisikize mke wangu. Si mambo ya kwamba alikuwa akinifulia. Eh, alikuwa afanya nini akikupikia? Eh? Nisikize mke wangu. Ngoja wewe tatizo lako ni kwamba ukisikia habari kutoka kwa watu tayari wazijaza, wajijaza yani. Nani aliyokuambia ninasikia kwa watu? Ah, nisikize. Anita, sio ti yeye alikuwa akinipikia, akinipikia hapa nyumbani hapana. Ehe. Bosi Haji nilimueleza kwamba nina tatizo pale nyumbani kwangu, mke wangu hayuko, mimi kupika sipiki. Kwa hiyo Anita akipika awe akiniletea. Awe akikuletea. Anita ajua jiko langu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Yuajua sufuria zangu ndani ziko ngapi? Anita ankuja hapa yuajitapa ulivompatia madaraka. Ani yuanionyesha kuwa yeye ni mke. Yeye ndio mmiliki wa mume wangu. Sasa ngalia nisikize. Eh. Nisikize mke wangu. Yaani wewe wakunidharaulisha mimi mume wangu. Wanidhalilisha mimi. Kama unitaki suniache. Okay, najua una hasira. Sawa. Lakini sasa hii si muda wa kuongea masuala ya hasira. Tutaongea ndani. Mimi nimekwambia nisikilize mke wangu. Na mali hapa. Na hizi mali sifeko anazo hapa sana nje. Mali gani? Almasi. Almasi. Diamond. Almasi mume wangu. Almasi eh? Sasa tuingie ndani tuongee. Alafu masuala yake zingine tutaongea baadaye kwa sani yako. Almasi hizi. Yaani na mimi mwana mdogo eh? Hizi ni almasi. Sisi tuingie ndani basi tuongee. Yaani kwa nini tuongee ndani? Na wakati hizi ni almasi zapi mwangu? Almasi za kwenu hizi. Wangu mngalo usikojo kizisukasuka hivi za sikika. Kuna watu. Vigae mme wangu hizi almasi za wapi hizi? Vigae gani hivi ngalia? Hivi vigae hivi. Vigae hivi. Makubwa. Bwacha kae mimi. Maana ni umenichosha. Yaani mume wangu unajua almasi na vigae wewe. Mke wangu. Eh? Fanya mazingaombo ni. Ah, wallahi janja mpata janja uri. Mungu sivigei vya chupa hivi wao kuja naambia mimi ni almasi. Lakini nzima imepoteza tu kwa sababu ya vigai. Umpenda laki. Wakati mmengu mimi nakwambia hapa na kuomba 2000 tu ananiambia kuna pesa. Kina nani wale kwa laki? Yaani kwa jifanya unajua kutapeli watu si ndio? Kina nani hao? Kwa hiyo jifanya unajua kutapeli. Ukarisa atamtambua. Karisa. Afadhali. Wewe mwana mmeza jitia mgumu wewe. Karisa na bado huyo mkomeshe mkomeshe tena sana. Kwanza nenda kufuata mimi huko ampe genye hiyo laki yake. Mwanamume mgumu huyu. Namuomba 2000. Anaambia hana pesa aenda nunua vigai kwa laki. Ah, mimi pia nitavunja chupa zangu.
Asante. Ah, leo nimeweza leo. Vigai. Laki nzima. Ah.